dogo ya Leonardo. Na nadhani anafanya research sana yule. Ya, ni mtu ambaye anafanya research sana. Alafu ni ana madini sana. Ya, madini sana. Kwambia haya IQ bila D2 huwezi kutoboa. Hiyo ni kweli. Ya, ndio yese ya. Okay, tende basi in general kwa wasanii wote. Ndiyo. Unaongeleaje uhuru wa wasanii hapa Tanzania? Uhuru wa wasanii upo. Lakini yani uhuru wa wasanii upo, lakini akipata pesa. Yani uhuru achana nao, sawa? Ya tafuta pesa za kwako ndio utakuwa uhuru. Yani uwezi kuwa na uhuru, yani hata kama una kipaji, una pesa uwezi kuwa na uhuru. Acha watu wakuruhishe, sio kitu tutafanyaje? Acha watu wakuendeshe kwanza. Kwa sababu msanii utakuwa uhuru pale ambapo utapata management nzuri. Ndio. Na ambayo itakaa utaandika mkataba, kwa sababu uwezo ukasaini ukasema sipo huru wakati wewe ndio ulisaini ule mkataba. Lakini kuna ni tuseme kipesa kinini, wapo huru. Sema watu wanabana sana. Watu wanabana sana. Kwa hiyo wanakaza sana. Kwa hiyo hakikisha unatafuta cha kwako. Ya hata mimi nipo natafuta cha kwangu, sijatoboa bado. Nipo chini ya dola moja. Kwa hiyo sijasema kama ni maskini, chini ya dola moja. Kwa hiyo hivyo, lakini uhuru upo. Uhuru upo ya. Na kuna ile wimbi la wasanii wengi kufanya biashara mbali na sanaa. Yaani ni kwamba sanaa haitulipi mpaka tunafanya kitu option ya pili, tunaanza fanya biashara au vipi? Unazungumzaje? Mimi nizungumze kwa hivi. Sisi wote ndo mwalimu analipa kabisa pesa. Analipa kabisa mshahara. Lakini shuleni ana mashamba yake na analima. Yaani ni kwamba namaanisha kwamba kile yani sisi tumeumbwa kutokulizika. Tumeumbwa kutokulizika. Ni kwamba sanaa inatulipa sawa. Yep. Lakini haitulipi zaidi. Kwa hiyo sanaa inakulipa, kwa mfano sema show moja napiga nani 500,000 au milioni, bado matangazo. Lakini unahitaji tena hapo uanze tena kufuga kuku. Kwa nini? Zile pesa ambazo pesa ambayo unaiweka inauma sana kuliko pesa unayotokea unayochukua unayopokea. Okay. Kwa sababu unaweza kaa kwenye show ukapokea 50,000 na usitoke nayo. Unaona? Lakini ile hela ambayo ukihifadhi unaumia sana. Kwenye kuku pale nilika kama milioni 5. Milioni 5 pale nilipata milioni 3. Yaani kwamba ile umeitunza. Kwa hiyo kwenye biashara tunatunza. Tunawekeza tu. Sio kama ili tupate faida. Okay. Okay, ningetamani kujua kidogo ni faida gani ambazo wanazipata kwenye, umesema CHEKA tu ni taasisi. Yeah, taasisi. Yes. Ni faida gani unazozipata kutoka CHEKA tu? Kwanza CHEKA tu wanakuza watu. Hamna platform ambayo inakuza watu kama CHEKA tu. Yaani hao watadanganya tu. Hamna platform inakuza watu kama CHEKA tu. Na ni CHEKA tu inakuza watu. Ndio. Cha kwanza. Kuachana na pesa walizonazo, inakukuza kwanza. Inakupa maarufu. Sababu CHEKA tu ni maarufu. Yaani East Africa nzima, hata tuseme tu nchi nje ya nchi inajulikana sana. Kwa hiyo inakukuza. Pili, CHEKA tu ni familia. Kwa hiyo CHEKA tu shida yako shida yao. Kwa hiyo hata ukipeleka nani ukiona shida yoyote ukawafuata, unakwambia dogo hebu tuangalie hapa. Sawa. Hii tatizo tunaliangalia. Pia CHEKA tu inakukuza wewe kibrand. Unaona? Ni kwamba ukiitwa nje ya CHEKA tu. Elewa kwamba wewe una zaidi una pesa nyingi zaidi. Okay. Kwa sababu nani boss wetu mmoja anakuambia kwamba yani ni bora uache kufanya kitu kama akikupi hadhi. Kwa pesa nani wakipanga pesa fulani ambayo unataka uipate. Ile pesa unaoipanga sio ya kwao. Ni ya kwako. Hata kama unaweza kupanga milioni moja kwamba mlipeni milioni moja. Hauwalipi chochote wale wa baba. Umeona, lakini ile milioni moja unapata. Kwa sababu ni management nzuri na inataka kukukuza kisana. Lakini ukisema ukiwa nje ya CHEKA tu, utapigiwa simu, dogo kuna 300,000 hapa. Mimi na shida, mimi nipo tu hiyo. Umeona? Unataka 500,000. Unamwambia, mimi na 500,000. Dogo kama 500,000 sisi hatukupi stage. Tukupe 300,000. Tena sana sana 250,000 na hiyo 50,000 tutakufikiria. Sawa, tunipe. Mimi nitafanya. Lakini ukiwa kwenye management, kama hajafika 800,000, hajafika milioni moja ambayo imepanga wao, huendi hata kama una shida. Ndio. Ile inakutengenezea nini? Inakutengenezea hadhi. Okay. Kwa mata baadaye, mtu anakuheshimu wewe dogo, wewe dogo bila milioni moja umchukui. Ipo hivyo. Kwa hiyo nafurahi sana kwa CHEKA tu na ni kati ya platform ambayo inatujenga sana. Yeah. Wow, so nice.
Okay, tukija kwenye swala la afya ya akili, unaizungumzaje afya ya akili kwenye sanaa? Ya uchekeshaji. Hatuna afya ya akili. Bwana okay, niseme tu tunayo kwa sababu ipo hivi. Yaweza kuwa tunao wachekesha. Ndio. Sijajua lakini sisi tunawachekesha watu wenye mawazo. Okay. Ya tunachekesha watu ambao wenye kurelax. Tunachekesha watu wengi sana. Mm. Ya tunachekesha mahusiano ya watu. Mm. Lakini afya ya akili kwa wachekeshaji ni kubwa sana. Kwa sababu uwezo kachekesha mtu kama una IQ kubwa. Uwezo kujua hichi kitu kinachekesha. Kwa sababu sisi hatufanyi vituko. Yeah. Kituko unaweza kukaa na bibi yako kamtenga sasa sikia utasema hivi utasema hivi utasema hivi una rekodi. Ah unakosea unarudiwa. Pale usipochekesha irudiwi mama. Usipochekesha watu wanakaa na kusikia. Sawa. Hiyo haijachekesha. Twende nyingine sasa. Kuna muda yani bora unajua amna kichekesho kinachouma kama hichi. Bora watu wasicheke kuliko kufanya. Haya bwana. Yaani hicho kijiri kibaya kwa sababu kwanza unaumia. Kwa nini unasema haya bwana? Hicho kibaya. Lakini afya ya akili kwa wachekeshaji tunayo kubwa sana na naamini kwamba wachekeshaji wengi wana IQ kubwa sana. Okay. Ya IQ kubwa sababu hata ukifikiria kitu, mtu anachekesha kitu, hivi kweli hichi kitu kinachekesha? Mimi nakijua lakini nilikuwa sijui kama kinachekesha kwa sababu wewe ndio una afya akili sasa. watu ndio wachekesha sisi ndio tuna IQ kubwa. Unajua hichi kitu kinachekesha. Kwa hiyo hivi nikiekaje? Nitaanza hivi, nitakeka hivi, nitakaa hivi. Okay. Kwa sababu mimi kwa mfano kama mimi hapa, nina vichekesho zaidi ya 40. Ambapo napita tunaangalia hichi kinachekesha ngoja niandike. Na vingine sijavimaliza kufikiria lakini ngoja tu niandike. Kwa sababu ipo hivi. Nafikiria wale wanikena kuchekesha. Nikiwaambia hichi kitu fulani watacheka tu iwe isiwe. Ndio. Kwa sisi wachekeshaji tuna afya ya akili kubwa sana. Afya ya akili kubwa tunayo. Okay, haijawahi kutokea labda kwa wachekeshaji mkawa labda kwa mmoja wenu au wewe mwenyewe. Ndio. Hiyo siku kwani ni siku ya kuenda kuchekesha lakini wewe akili yako ikawa haiko pale, yani ni una mawazo hatari. Sasa ngoja nikupe story. Mimi before nilikuwa na mimi ni mtu ambaye nilikuwa najifunza kujinani, nilikuwa nataka kujifunza sana. Sasa tuko tumepata nani kazi moja nani kwanza tulitokea hapa Sidea kulikuwa kuna issue moja hivi na nani mama mmoja anatoa na mthamini sisi thamani yangu initiative usio anaitwaje wale walikuwa wanafanya walikuwa wanafanya hapa. Kwa hiyo tukatoka kuperform hapa tukalipwa. Sasa usiku kulikuwa kuna bonanza ya watu wa Twitter walikusanyika hapo kijitojama. Akasema tuende. Sasa kufika pale tulijua tunaperform mapema kabla watu wajalewa. Ndio. Lakini nje kuperform saa 7. Watu wameshalewa. Sasa unatakuwa upande upigwe pesa. Sasa unawaza kuchekesha watu waliolewa. Kwanza nilipofika pale siwazi kuchekesha na waza wale watu. Watanipokeaje? Kwa sababu kulikuwa na muziki wa aina nyingi. Mimi na perform hapa kuna bendi pembeni yangu tu mimi mkono wangu wa kulia kuna bendi na inapiga. Ambao haihusiani na nani? Na hawa huku. Alafu kule kwa mbele kuna DJ mwingine anapiga muziki. Alafu kuna DJ mwingine anapiga muziki. Sasa nimesimama nasimama. Watu wanaongea. Wow, akili katoka. Nikakuwa naongea vitu ambavyo mimi sielewi naongea nini. Sawa? Kwa sababu kwa ni walevi. Kwa sababu mimi nachekesha watu wanaimba. Mbona wamekusanyika? Kilicho nikuta ni mlevi mmoja alikuja akaniita taratibu. Akaniambia njoo, nikajua ananipa pesa, nikainama. Nilikula kofi. Nilipigwa kofi moja ba. Kwanza nilijiuliza si eli kwanza kipale akili nisikuwaza tena kofi nilikuwa nawaza kipaji changu. Ya nilikuwa na boa. Nilikuwa na boa au sijui au sifanyeje. Alafu kwa sababu mimi nilikuwa wa kwanza. Bora hata walopita nao. Alafu mimi nilikuwa kama mfano. Hatukuperform tena pale. Okay. Ya kwa hiyo niliumia sana kwa sababu niliwaza kitu tofauti na hiyo. Na tuseme pia stage ile nishai kuingia na akili nyingine kabisa kwamba nilikuwa na mawazo. Yaani akili yangu ilikuwa pale kabisa. Lakini mnashukuru Mungu nilipofika pale raha ya stand up comedy unapoingia wakikupokea unaanza kusema sawa najipa moyo sasa naanza kukaa fresh air. Lakini hiyo ipo inatokea kuna watu wanafika wachikeshi kabisa kwa sababu ya mawazo. Sasa mnafanyaje au wewe ulifanyaje ku overcome hiyo kitu yani kukua poa maana pale tayari pesa watu wamelipia. Ndio ipo hivi ili uwe poa katika stage. Anza kwanza na audience kuongea nayo.
share some ideas, waulize maswali. Ah, wewe ndio unaitwa nani? Kwa sababu mimi kwa mfano mimi napendaga sana nikiingia stage ni ili nijue hii stage ni ya kwangu. Huwa naingia nasema naitwa Mr. Trash, itakataka ni msukuma, kuna wasukuma huko ndani. Ananyosha mfano mkono wawili wa tatu na mtafuta mdada. Na mdada fulani kwa mfano nimeupe na anauliza, "Wewe dada wewe, wewe ni msukuma?" Ndio. Wakuzaliwa au wakusajili? Akaniambia anaambia kuzaliwa. Ah, samani lakini umependeza kuliko wasukuma wote huko ndani. Yaani ulivyopendeza paka usukuma wako wote umeisha. Yaani kwanza unapocheka wale ukisema usukuma wao umeisha, alafu mwisho namalizia hapa nje kwamba yani yaweza kuwa ni lotion kumbe ni jua la da. Da mnatupendesha sana wasukuma. Yaani kwamba tunajivi. Sasa wale wakisema kuchekacheka hivi vicheko vya kwanza vile. Sema ano naanza sasa. Naanza na shule kwa sababu hiyo mara nyingi inanipa nguvu, lakini ukiingia tu mara ya kwanza usipocheka kichekesho chako cha kwanza. Hivi vingine akili yako inakuwa nje kabisa. Vimepotea tayari. Kwa sababu akili yako na mdomo wako unakuwa tofauti. Akili inasema da call me zero sichekeshi. Alafu mdomo unaendelea kuongea tu. Alafu ogopa sana. Usipochekesha ndio unatumia muda mrefu sana kuliko kuchekesha. Ipo hivyo. Kama ulipangiwa dakika 5, usipochekesha unaenda dakika 10 kuwatafuta. Bwana, wacheke japo hata kidogo. Hata kidogo tu ndio ushuke kwa sababu ipo hivi. Ili wewe best performer wa stand up comedy. Unaposhuka ndio wacheke. Kuliko unapoanza. Wakicheka unasema thank you. Unashuka hata kama uko na vingine. Ukishapiga tu makofi mengi, shuka. Hapo inakuwa vizuri sana. Yeah. Okay, hiyo ni trick nzuri sana. Yeah. Okay, basi tukirudi kwenye upande wa jinsia hii, jinsia kama ya kwangu. Yeah, yeah. Madana. Uchekeshaji. Kwanza mnashirikiana nao vipi, na wakiwa wanajiandaa wakipanda stage ni huwa wanakuwa na confidence zipi au ndio ile mnakuwa mnawapa ile confidence ya kwenda kusimama? Maana wadada kusema kwa macho ya watu. Mhm. Yeah. Kwa wakaka hata watano. Inashindikana. Yeah, inasema tu encouragement, sema sijui Kiingereza by the way. Tunawapa moyo kwamba haya mambo ni ya kawaida tu na unaweza. Mhm. Wadada wengi wanajua kufanya kitu, lakini kile tunachoona ni wanajiona, ya sijui ni kwa sababu gani hichi kitu kinatokea wadada wengi. Yaani wanajiona kwamba mimi ni mwanamke. Yaani hichi kitu nafikiri kina haribu sana watu wengi. Ile mythos wanasema mimi ni mwanamke. Sijui watanionaje. Yaani ndugu msanii, watanionaje hiyo itakutesa sana. Acha wakuone hivyo. Acha wakuone hivyo. Yaani kwamba watanionaje ni simama pale kama mwanamke atanionaje. Ipo hivi. Anaweza kitu. Lakini wanaogopa. Kingine sijajua kwa platform nyingine au kwa sababu nyingine, lakini Cheka tu ni sehemu ambayo ina support sana wanawake na inapenda sana wasanii wa kike kuliko sisi wa kiume. Yani wasanii wa kike hata kama akiwa na tilio dogo ambalo ameshia fupi tu, wasanii wote tunakaa tunaanza kumuongezea. Okay. Ili aende tu apande, kwa sababu yule mwanamke akipanda mwanamke ana kipaji kikubwa sana kuliko mwanaume. Hata ufanyaje? Sisi wengine tunalazimisha kwa sababu tunajua na tunajiamini. Kwa sababu ukijiamini hata kama ukifika pale ukicheza cheza kama mjamaa wangu anaitwa Kilasi. Yaani Kilasi akifika pale, akiinama tu hivi, akipiga uno mmoja akienda hivi akirudi. Watu wewe. Yule jamaa anaweza. Lakini kwa sasa wanawake mimi naamini wanaweza. Nasema waongeze tu confidence, pia wasiogope. Pia matatizo yapo tu kusema sidhani kama wanasingizia rushwa, sio wasingizia nini, wasisingizie hivyo vitu. Acha wapambane wao wenyewe pia. Ndio. Bora kuna watu wanatoka wenyewe bila kupitia nguvu ya mtu. Yeah. Wao waje wajifunze, kikubwa matilio yao makali, afu jiamini, fanya. Okay. Easy ya. Kwenye Cheka tu comedy search. Ndio. Wanawake wali yani ule mwitikio wao ulionaje? Yeah, wanawake walikuwa ni wengi nyie. Wanawake walikuwa ni wengi. Sema wanaume walikuwa ni wengi zaidi, ila kwani wanawake pia walikuwa wengi. Pia stand up comedy ni ngumu kuliko tasnia yoyote duniani. Kuliko hata kuimba kwenye. Kuimba ni nyepesi sana. Kwa sababu mimi nimeshaanza kuimba huko. Nimeshaanza kufanya hip hop. Mimi kimya sasa kama sijui, nilikimbia kwa sababu naona watu ni wengi sana wanaimba. Kwa sababu kuimba ni kazi nyepesi. Ndio. Yeah, mimi nimeshaimba sana na nimefanya mashairi. Na pia tuna platform ya mashairi. Yeah. Kwa hiyo ipo hivi. Stand up comedy ni ngumu sana. Yule mtu akija fanya anasema nikiongea hivyo atacheka au nikipata dakika 5 watu wanakufa sana. Sababu comedy ni ngumu sana. Alafu inakuja. Yeah. Sababu comedy ni ngumu ever. Unafika pale unaanza tu. Unajua? Unasikiliza. Watu wacheki. Alafu kumbuka amna dakika mbaya kama dakika 3.
Oh. Usipochekesha watu dakika 3 hata wewe huwezi ukajichekesha. Ever. Kwa hiyo watu walikuja pale watu zaidi ya 160 kwa sababu alikuwa no, walikuja watu 300. Mm. Ile siku walikuwa watu 300. So mbili walifika ni 360. Kwa mtu walipata namba 300, siku ya kwanza walipata namba 340. Mm. Kwa siku ya kwanza watu walishindana pale watu 170. Okay. Ehe. Asa kwenye wao 170, siku ya kwanza 170, walipatikana 6. 170 6. Out of 170 walipatikana watu 6. 6, ehe. Oh. 6. Bwana kesho yake walipatikana kama 20, lakini siku ya kwanza 6. Okay. Watu walifika pale mtu kavaa, nani, kavaa.